Na mtazamaji, karibu tuendelee sana hapa ndani ya studio. Mbali na daktari na yule mlezi ambaye alikuwa anashughulikia waliokuwa wameathirika na ini, tunaye James Ngarariga ambaye ni mwanasaikolojia, na tunaye Cosmas Mureithi ambao tumezungumza nao hapo awali wakitueleza mengi tu kuhusiana na hili. Na katika ile harakati ya kutamatisha, manake muda wetu mwingi umechukuliwa na hizo shughuli nyingine ambazo zilikuwa zinaendelea, nije kwako Cosmas. Pengine wakati ulipokuwa unaanza shughuli hii ya kujiondoa katika uraibu, ni mambo gani magumu ambayo ulikuwa unapitia? Zile jambo ngumu ilikuwa kupitia ni kupitia process ya withdrawal. Yaani unakaa kando na upatane na pombe. Endo tu ile ngumu unaweza sema nilikuwa napitia. Mbali na kumaana ilikuwa ni ile hamu ya kutaka sana kunywa pombe. Pengine katika yale madawa ambayo unakunywa, ulikuwa una hamu ya kula wakati ulipokuwa sasa katika matibabu? Hamu lazima iko ya kula sababu sasa unajua upatani na pombe. Sasa ile hamu ya kula, zile zinakusaidia ku go through a human withdrawal, lazima zikupatie appetite. Na wakati ulipokuwa mraibu, familia yako ilikuwa inakuchukulia namna gani? Familia yangu ilikuwa na ni ukichongumu, hakuwa naelewa kabisa. Uraibu pia ni ugonjwa, uraibu yenyewe pombe pia ni ugonjwa. Na relationship yangu na familia yangu ilikuwa haikuwa mzuri sana. Na ni nani ambaye alikuchukua mpaka akakupeleka katika hicho kituo cha kubadilisha tabia? Hata kama ilikuwa si mzuri sana relationship yangu, niko na familia supportive. Sasa mzee babangu ndiye alinichukua kanipeleka katika hicho kituo. Na wakati ulipokuwa huko, pengine walikuwa wanakuchukulia namna gani? Walikuwa wanaona ni kwamba tushakupeleka, sasa deal na mambo yako, ama kuna aina yote ya support ambayo ulikuwa unapata kutoka kwao? Sababu pia yao si uraibu, ile unyoja pombe si mgeni kwa familia yangu. Walikuwa wanaelewa hii process yote, so walikuwa supportive sana. Bwana Ngarariga, pengine utueleze, wakati familia zinapoleta watu wao ambao wameathirika na unywaji wa pombe, na wengine tayari watakuwa ni wagonjwa ambao wana matatizo ya maini, kulingana na mtazamo wako, unaona familia kweli zinafanya inavyostahili katika kuwasaidia hawa waweze kujikwamua kutokana na masaibu hayo, ama iwe inakuwa namna gani? Wacha niseme ya kwamba asilimia kama 90 hivi ya watu ambao huwa tunaletewa ni cases zenye tunasema ni involuntary, kwa sababu hakuna mtu ambaye akona uraibu mkiketi na yeye hivi mkaweza kujadiliana mseme ya kwamba sasa wewe uko na shida ya uraibu wa pombe, tafadhali njoo nikupeleke kwa kituo cha kurekebisha tabia. Hawezi wakakubali, wakawa wanakuwa kwa stage yenye tunaita denial. Hiyo stage ndio huwa inawasumbua sana. So utaratibu nao tumika mahali pale, wakati mwingine inabidi wachukuliwe kwa nguvu na waletwe mahala pale. Kumaanisha kwamba hizi nyakati, kuna wakati ambao kabla adapt na hiyo environment, kuna kuwa na mvurutano mwingi sana kati, wanaona ni chuki, wanaona hawapendwi, wanaona sasa hapa ni kutupwa, wametupwa. Wanaona sasa sisi hata sikuwa nimefika kiwango cha kuletwa katika kituo cha kurekebisha tabia. Hiyo ndio shida kubwa ambayo huwa tunakuwa nayo, lakini tunapoketi na wao tunajadiliana, tunawaambia kwamba lazima ujikubali hapa kuna shida, na lazima ukubali kutibiwa, na lazima ukubali hii process iendelee. Na kusema kweli, huwa wanakubali na tunaendelea pamoja, na process yenyewe tunasema ni kama system. Kuna wazazi, kuna sisi kama organization, na kuna sasa mtu binafsi. Ndivyo tuweze kupata results kamili zenye tunatarajia, lazima tuwork pamoja, lazima tufanye kazi kwa pamoja, kila mtu acheze jukumu lake, achukue jukumu lake katika hiyo process. Na ndipo sasa unapata ya kwamba tukisema kama ni huyu mtu apelekwa hospitali kwanza aangaliwe maini yake iko aje, hasa hapo mzazi yako lazima watuunge mkono. Unakuta ya kwamba process after that process inaenda 90 days, na unakuta ya kwamba the process inakuwa complete vizuri, tukifanya kazi pamoja sisi kama familia, kama familia iko sisi organization, tuko na huyu mtu mwenyewe yako.
sasa hapa unakuta ya kwamba kazi inakuwa rahisi. Inakuwa rahisi sana. Sasa pengine kauli yako ya mwisho kwa yule ambaye anajiingiza ama anatumia pombe asijue kwamba uraibu huu unaweza kumletea baadaye matatizo ya ini, kulingana na wale watu ambao umewahudumia katika kile kituo na zile shida ambazo umeona wakipitia, ungewapatia ushauri gani wale ambao wameanza sasa? Wacha niseme ya kwamba unapoanza ni furaha. Ukisonga songa unakuta ya kwamba umerusi control. Yani sio wewe mwenyewe sasa. Umekua, ulikuwa na control hii kitu, unakuta ya kwamba diyo inakukontrol. Na hapo inakuwa sasa ni ugonjwa. Tunasema, huwa tunasema, kuna slogan huwa tunasema ya Kiingereza, addiction is a disease which can be treated. Kumaanisha ya kwamba, bila kujua unajiingiza kwa ugonjwa, na huo ugonjwa, watu huwa wanakuja kurealize ni ugonjwa, wakati muda umesha songa sana. Na unakuta ya kwamba huo muda ukisonga sana, inakuwa ngumu kuacha ile kitu. So kwa mwenye yote anataka kuanzia wakati kama huu, ama yuko katika pombe lakini anaelekea huko bila kujua yeye. Ni kama upewe hapa chaguo, kifo na uhai. Bila kujua huo wana grasp kifo hivi bila kujua, kwa sababu hii pombe inakuua pole pole na inakumaliza pole pole. Unakuta maadhiri nyingi sana pole pole, mara ya mwisho unajikuta. Kwa hivyo especially saizi nataka nizungumze na especially youth, kama huja gain economic power, kama huja accomplish your mission in education, kama huja accomplish nini, focus. Ndio hiyo wameruhusu focus hapo. Okay. Na Cosmas, kwako pengine kauli ya mwisho, wewe ni mwathiriwa ambaye ulipitia katika janga hilo mpaka ukaja ukapata matatizo ya ini mpaka sasa uko sawa, ungewashauri vipi wenzako kule nje? Kwangu ningewashauri pia wenzangu pale nje, mwakwe tu makini na pia kama uko na mtu kama uko familia na msupport tu ujio pia hiyo ugonjwa, hiyo uraibu, hiyo kunywa pombe kupindukia ni ugonjwa wa kiakili, ninaweza tibiwa. Naweza kutibiwa. Haya, asanteni sana Bwana Cosmas na Bwana Ngarariga kwa kuja ndani ya studio zetu. Haya, Mashirima, basi nakurushia upande wa pili ili tuweze kumaliza, alafu muda usiokuwa mrefu tuweze kuleta taarifa zetu za habari. Na asante Mwana Hamisi. Swali moja hapa daktari kutoka kwa hajajitambulisha. Mimi nilipimwa mwaka 2015 na kuambiwa ni kuna ugonjwa wa hepatitis B chronic. Mume wangu hana, watoto pia hawana, lakini wote wamepewa vaccine. Nilikuwa nataka kujua kama ninaweza kupona. Hapo mbele ni tumeangazia kwamba ugonjwa wa hepatitis B ni dawa unapatiwa ili tibithi vile virusi visizidi kuharibu maini. Kwa hivyo utakuwa unaangaliwa na daktari na vipimo vinafanywa mara kwa mara ili kuangalia kwamba kiwango cha vile virusi mwilini kiko vipi na dawa utaendelea kwa muda gani. Lakini mara nyingi huwa ni dawa zenye unatumia kwa muda mrefu sana. Niliangazia kwamba hepatitis virusi venye vinapona ni ile hepatitis C. Saizi tuna dawa zenye zinatibu kabisa ugonjwa unaisha. Lakini kwa huyu mwenye ameuliza mtangazaji kwamba kama atapona, ni kwamba bado virusi vipo na lazima vile aliambiwa na daktari azingatie kwamba asisambaze kwa familia yake, lazima azingatie mambo haya. Mwingine aitwa Isaya kutoka Langas anasema, mimi huwa situmii kinywaji, nadhani pombe ama miadarati, lakini nahisi maumivu chini ya kitovu, tena nahisi uchovu mwilini. Je, inaweza kuwa ni shida ya ini? Na kuna mwingine pia ameuliza kuhusiana na ishara, kama unaweza kurudia tu kwa muktasari. Tulisema kwamba inategemea kama ugonjwa umeupata kwa hivi sasa hivi punde ama ugonjwa umekuwa mwilini kwa muda mrefu. Kama ni ugonjwa wenye umeupata hivi karibuni, kwamba mtu anabadilika yanakuwa njano, ngozi kama mtu ni mweupe itaonekana kwamba amekuwa, ngozi inaanza kuonekana njano. Alafu pia mtu anasikia kutapika, tumbo inamuuma, na tumbo likiuma walinaoma upande wa kulia wa juu. Manake hii nilikuwa hapo. Pia anaweza kuwa choo inaweza badilika rangi, iwe choo kawaida ile rangi yake ibadilike kwa rangi nyeupe, na mkojo pia unaweza badilika ukaanza kuwa kama rangi ile ya chai ya mkada ama strungi, wenye watu huita strungi. Alafu pia mtu anaweza jikuna sana mwilini. Alafu pia utapata kwamba mtu anaweza, kutegemea ni sababu gani, anaweza kuwa na joto mwilini, kupunguza kilo, anaweza umwa na viungo, mambo hayo yote. Lakini ukianza kuumwa na upande wa kulia wa tumbo wa juu, lazima ini limedhurika. Francisca, tukimalizia, ni nini ambacho umepata kutoka kwa maelezo ya daktari na wale wageni wengine ambao walikuwa na Mwana Hamisi? Ni ujumbe gani ambao utakuwa unapeleka utakaporejea nyumbani kuhusiana na maradhi ya ini? Kulingana na yale yamezungumziwa yote,
nimeweza kujua ya kwamba ugonjwa wa ini upo na watu wanahadhirika na huo ugonjwa, na ni vizuri awareness ifanyike ya kwamba unapogunduliwa uko na huo ugonjwa ujikubali, ukubali kutumia madawa juu jinsi unapoendelea kutumia madawa ndio maisha yako yanazidi kuendelea. Alafu avoid zile vitu kama ni unywaji wa pombe ulikuwa unakunywa, unajifunza jinsi ya kuavoid, sababu jinsi unavyoendelea kukunywa ndivyo unazidi kudhoofika zaidi. Na pia nimeweza kuelewa dalili za huo ugonjwa kwa undani. Nilikuwa na jaribu tu kugesi hapa jujumba ati nimeweza kuelewa. Ninapoona ambaye ako na dalili kama hizo tumeambiwa hapa na daktari, nitakuwa na ujumbe wa kuambia huyo mtu ambaye ako na hizo dalili ni vizuri aende hospitali ili aweze kuangaliwa, ili aweze kujua hali yake kwa mapema ndipo aweze pata matibabu mapema. Na uhifadhi wa chakula utabadilisha. Uhifadhi wa chakula huo pia nimeweza kuelewa. Maji ya kukunywa na usafi pia wa mazingira na zile vitu ambavyo tunatumia kila wakati. Naam, daktari, na yetu kimalizia, haya maradhi si maradhi ambayo yanazungumziwa sana. Tukimalizia kauli yako. Labda kauli yangu ya mwisho ni kwamba nilisahau jambo la muhimu sana kwamba watu siku hizo wanaenda wanajinunulia dawa wenyewe kutoka kwa pharmacy, wanatumia dawa wenye hawaelewi. Na hiyo ni sababu kubwa yenye. Maanake ukiona dawa kama Panadol na inaweza leta shida hizo, lazima tuwe waangalifu dawa zenye tunanunua. Na pia nafikiria serikali inafaa kuwa na mikakati na njia ya kujaribu kuhamasisha umma na pia kuhakikisha kwamba wahudumu wa afya viungo vya labda zile skani, test za labu zenye zinahitajika ili tupate huu ugonjwa mapema kabla tujapoteza watu wetu kwa ugonjwa hili lenye mara nyingi linaishia kuwa mtu anashikwa na kansa ya saratani ya maini. Naam. Asante sana Daktari Yubrin Mora pamoja na Francisca Ndinda ambaye ni mmoja wa wale ambao wameweza kuona jamaa zao wakifariki wakiwa na maradhi ya ini. Daktari Mora naye ni daktari ambaye anashughulikia viungo vya ndani ya mwili, yani internal medicine.